naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana Yesu. Sasa angalia kazi ambayo jina la Yesu, kazi ya Yesu iliyomleta duniani ni hapa. Sometimes huwezi kuwa unajua, sometimes unaweza kuwa unabeba baadhi ya knowledge nyingi za ajabu za kuto kusoma Biblia, ukafundisha na walimu wenyewe vipofu, kwa watu wanatukutia kwenye shimo. So Mathayo 1:21, kazi ya Yesu ndio hii. Maandiko yanasema naye atazaa mwana, na utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa jambo lililofanya Kristo aje duniani, first number one, ni kuokoa watu pamoja na dhambi zao, lakini pia ni kuwasaidia watu ambao walikuwa na mashida kama kina Bartimayo. So Yesu anamtazama Bartimayo, anasema Bartimayo, sasa ngoja, kilichonifanya nikaacha mbingu na enzi nikaja duniani ni kuja kuleta breakthrough katika maisha ya mwanadamu. Anamwambia, wataka nikutendee nini bwana mdogo? Anasema, Yesu, nachohitaji kuona, sitaki Lamborghini, sitaki Ferrari, wala sitaki bajaji ya milioni 7. Nachotaka kuona, nachotaka kufanyaje? Ni kuona. Yesu anamwambia Bartimayo, basi upate kuona. Bartimayo akapata kuona. Waebrania 13:8 Biblia inasema Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Tunapohubiri habari za Kristo Yesu, hatuhubiri habari za story ambazo zilisemwa. Hatuhubiri habari za nabii fulani ambaye kuja duniani kuhubiri habari za uzima. Hatuhubiri habari za mtume fulani ambaye kuja duniani kufanya utume. Hatuhubiri habari za mchungaji, maana Yesu pia alikuwa mchungaji, anasema ndio mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa hai kwa ajili ya kondoo zake. Hatuhubiri habari za mchungaji ambaye kuja nyakati za miaka 2025 iliyopita kuja kupiga habari za uzima. Hatuhubiri habari za mwinjilisti, maana Yesu alihubiria kusanyiko la watu wengi. Hatuhubiri habari za mwalimu, Wayahudi walimuita Yesu rabi. So tunahubiri habari ambazo ndani yake zina uzima, zina ukombozi katika maisha ya wanadamu. Apostle Paul anasema kwenye Warumi 1:16, inasema maana sionee haya injili kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu katika maisha ya wanadamu. So tunapokuja mtaani, tunapohubiri habari za Yesu Kristo, tunahubiri habari za ukombozi wa maisha ya wanadamu, tuhusiane na vipengele kadha wa kadha. Kwenye uponyaji Yesu anaomba msaada kukusaidia. Tunaomba na magonjwa ajabu, magonjwa mengine hayaeleweki. So unapomwekelea Yesu katika programu yako, Yesu ana nguvu zina attach katika ugonjwa. Kumbuka maspiriti ya ugonjwa, maspiriti maovu ni ambayo Ibilisi ameyatuma kwa wanadamu, kwa sababu Mungu hakuumba magonjwa. In fact, nataka nikwambie, Mungu hawezi kumwambia magonjwa wanadamu. So magonjwa na vitu kama hivyo ni maspiriti ambayo Ibilisi ameyaachilia kwa wanadamu ili apate kumpa mateso na vitu kama hivyo. Sasa nimezungumzia kipengele cha magonjwa na kuja kipengele cha shida. Kitabu cha Luka sura ya 18, Yesu anasema roho ya Bwana yuko juu yangu, na maanisha anointing, nguvu, ishara, uwezo. Anasema roho ya Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, vipofu kupata kuona, waliofungwa kufunguliwa, Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. So Kristo Yesu baada ya kuja duniani alianza kuhubiri habari za uzima, habari za uponyaji, habari za msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu.